Ndugu wananchi wenzangu, ndugu viongozi na watumishi wa serikali tunaofanya kazi na kuhudumu katika wilaya yetu ya Iringa, naomba nichukue fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo katika mkakati wa kuendelea kuimarisha ustawi wa maisha ya wananchi wenzetu, lakini pia kuweka utawala bora ili kusisitiza namna bora ya kuendesha mifumo na huduma za serikali bila kuathiri haki na stahiki za wananchi wenzetu. Maelekezo yetu ya leo yanajikita kwa watendaji wote wa serikali, kwa maana ya ngazi ya vijiji, kwa ngazi ya mitaa, ngazi ya kata na maafisa tarafa wa tarafa zote, pamoja na wakuu wa idara waliopewa dhamana katika halmashauri zetu chini ya usimamizi wa wakurugenzi. Ukweli ni kwamba, ndugu wananchi, serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa na nyingi sana ambazo zinatakiwa kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi kuona ufanisi wake katika maeneo mbalimbali. Lakini pia yako maelekezo mengi ambayo serikali imekuwa ikitoa, na hivyo ni wajibu kuyafuatilia kujua namna ambavyo yanatekelezwa. Lakini pamoja na hayo, yako maoni na ushauri mwingi ambao tumekuwa tukiupokea kutoka kwa wananchi ambao pia unatakiwa kutekelezwa kwa maeneo mbalimbali. Hivyo, kutokana na kwamba kuna mdororo wa ufuatiliaji, ninatoa maelekezo yafuatayo kwa viongozi wa ngazi zote kuhakikisha kwamba wanafanya ziara, ili hizo ziara zisitusaidie kujua katika utekelezaji tumefikia hatua gani, katika maamuzi tumetekeleza kiwango gani, katika ushauri tumepokea kiwango gani, na mapokeo ya wananchi katika kila maamuzi na mpango tuliofanya yapo kwa kiwango gani. Hivyo ninawataka viongozi wote, hasa watendaji, kufanya ziara zifuatazo. Kwanza, kufanya ziara ya kukagua miradi. Serikali hapa imeleta fedha nyingi sana katika miradi, katika miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya maji, miradi ya barabara, na hii miradi yote lazima ikakaguliwe mara kwa mara ili kuangalia ni kwa kiwango gani imetekelezwa, kwa kiwango gani imekamilika na ufanisi wake ukoje. Kwa hiyo kila mtendaji kwa kila ngazi ahakikishe miradi iliyo kwenye maeneo yake anafanya ziara ya kuitembelea mara kwa mara kwenda kukagua status ya kila mradi. Na katika hilo ahakikishe kila anapokuta kasoro anawasilisha taarifa kwa ngazi iliyoko juu yake ili hatua zichukuliwe kwa haraka kudhibiti uharibifu ama changamoto zinazokabili mradi husika. Lakini pia zifanyike ziara za kukagua hali ya huduma. Zifanyike ziara za kukagua hali ya huduma. Na hapa ninasisitiza maafisa watendaji wetu na maafisa wa serikali kuhakikisha zinafanyika ziara ya kwenda kuangalia hali ya utoaji wa huduma katika elimu, hali ya utoaji wa huduma katika afya, hali ya utoaji wa huduma katika maji, na hali ya utoaji wa huduma katika maeneo ya biashara, hasa masoko. Huko ninategemea maafisa watendaji wetu na maafisa tarafa mtahakikisha mnafanya ziara za mara kwa mara kuangalia huduma zinatolewaje katika hayo maeneo. Na tupewe taarifa kwa wakati ni kwa kiwango gani huduma zinaimarika na ni kwa kiwango gani huduma zimepata shida katika maeneo hayo. Lakini jambo lingine ambalo nataka mlifanyie ziara za mara kwa mara ni kufanya ziara za kwenda kuhamasisha shughuli za maendeleo. Jamii yetu ni jamii ya wakulima, wafugaji na wafanya biashara. Lakini pia tunao vijana huko wana vipaji vya kila aina. Tuna jukumu kama viongozi kufanya ziara kwenye maeneo yetu ya vijiji, maeneo yetu ya mitaa, maeneo yetu ya vitongoji, kata na tarafa, kuwahamasisha wananchi juu ya matumizi ya fursa zilizopo ndani ya wilaya yetu. Hapa tuna fursa za kilimo, kilimo cha kimkakati na kilimo cha chakula. Sasa ni muhimu tukawahamasisha wananchi wetu kulima vizuri ili waweze kuvuna na kupata chakula cha kutosha, kulima vizuri na kuweza kuvuna mazao ya biashara ambayo yatawasaidia kupata kipato na kufanya maisha yao. Lakini pia kuna vijana ambao wamejielekeza katika michezo. Hamasa katika michezo ni muhimu sana. Kuna wengine wamejikita katika biashara. Hamasa katika namna bora ya kufanya biashara, matumizi ya teknolojia katika biashara, namna ya kupata mitaji katika biashara na mambo mengine kama hayo ni lazima yafanyike mara kwa mara. Hivyo ninawasihi sana kufanya ziara za kuhamasisha shughuli za maendeleo. Na hapa pia ni kuhamasisha vijana wote ambao wana shughuli za kufanya, wafanya shughuli, na wale ambao wana shughuli tu wahamasishe namna bora ya kutumia vipaji walivyonavyo na fursa zilizoko katika maeneo yao kuweza kujiajiri ama kuajiriwa kufanya hivyo. Lakini eneo lingine ambalo unahitaji tulifanyie ziara ni kufanya ziara za kusikiliza wananchi. Zifanyike ziara za kwenda kuwasikiliza wananchi. Sio kwenda kusikiliza kero. Wananchi wanaweza kuwa hawana kero, lakini wana haki ya kuzungumza na serikali yao. Tujitahidi kufanya ziara za kwenda kusikiliza wananchi kwenye vijiji vyetu. Kila mtendaji wa kijiji fanya ziara kwenye vitongoji. Nenda kawasikilize. Wanasema nini kuhusu huduma za afya? Wanasema nini kuhusu huduma za maji? Wanasema nini kuhusu habari ya umeme? Na yale tutakayoyapata kule kwa wananchi, uwe ni ushauri ama ni maoni, tuvikusanye na kuvipeleka katika vikao vya kisheria kwa ajili ya kuvifanyia maamuzi ama kuviingiza kwenye mipango yetu ya muda mfupi ama muda mrefu. Kwa hiyo nasisitiza kufanya ziara ya kwenda kusikiliza wananchi. Na jambo la mwisho, naomba tufanye ziara za kwenda kuwasilisha taarifa na maelekezo ya serikali. Serikali inafanya maamuzi mengi sana. Inapitisha mipango mingi sana. Inatoa fedha nyingi sana. Lakini wananchi wengi hawapati nafasi ya kujua serikali yao imefanya nini, imeamua nini, imewaletea nini katika maeneo yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kila mtendaji wa ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri ahakikishe mnapanga ratiba ya kwenda kuwasilisha taarifa. Taarifa ya fedha mlizopokea, taarifa ya maamuzi mliyofanya, taarifa ya mipango mliyopitisha,
ili wananchi wawe na uelewa wa kutosha juu ya kila kinachofanywa na serikali yao katika maeneo yao. Tusipofanya hivyo, ndugu zangu, tutatengeneza ombwe la wananchi kutokujua tumepanga nini, tumeamua nini katika maendeleo ya maisha yao. Lakini pia mfanye ziara hizo kwa lengo pia la kupeleka maelekezo ya serikali katika haya maeneo. Serikali imetoa maelekezo katika kutunza vyanzo vya maji, nendeni mkawaambie wananchi. Serikali imetoa maelekezo katika kuhakikisha tunapeleka watoto shule, nendeni mkawaambie wananchi. Serikali imetoa maelekezo katika kuhakikisha tunatunza mazingira, nendeni mkawaambie wananchi. Serikali imetoa maelekezo namna ya kushiriki katika shughuli za maendeleo, nendeni mkawaambie wananchi. Yako maelekezo mengi yanayogusa nyanja za usalama, nyanja za huduma, nyanja za elimu, nyanja za afya na nyanja za utawala bora, kwa maana ya ushiriki wa wananchi katika shughuli za maamuzi ya serikali. Na hili ni muhimu sana na linabeba mpaka muktadha wa maandalizi kuelekea kwenye uchaguzi. Ni muhimu mkaenda kuambia wananchi serikali imeelekeza uchaguzi utakuwa lini, wajibu wao ni upi, ni nini wanatakiwa kufanya, ni kipi wanatakiwa kushirikishwa, ili mwisho wa siku tuwe na uelewa wa kutosha baina ya maamuzi yetu, mipango yetu na uelewa wa wananchi wetu. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kusisitiza kwamba ninaelekeza zikafanyike ziara za kukagua miradi, zikafanyike ziara za kukagua hali ya huduma, zikafanyike ziara za kuhamasisha shughuli za maendeleo, zikafanyike ziara za kusikiliza wananchi na ziara za kwenda kuwasilisha taarifa na maelekezo ya serikali. Na kila kinapofanyika chochote katika ziara hizi, taarifa ziwasilishwe kwenye ngazi zilizoko juu kuhakikisha kwamba kila mmoja tunajua amekwenda wapi, amemuona nani, amefanya nini, kuna changamoto gani, ili ziweze kupokelewa kwa wakati, kushughulikiwa kwa wakati na kutatuliwa kwa wakati. Ndugu zangu, tunaposema utawala bora tunamaanisha uwazi, utayari na wepesi wa kuwafikia wananchi, ili wananchi wajione kweli wao ndio waamuzi na wamiliki wa serikali iliyopo. Baada ya maelezo haya, ni imani yangu kwamba wakurugenzi wa halmashauri mtayasimamia haya niliyoyasema, katibu tawala atasimamia haya niliyoyasema, na afisa tarafa watafanya niliyoyasema. Mkuu wa mkoa anafanya ziara kwenye wilaya yetu, maana yake sisi tulio kwenye wilaya tutakuwa tufanye ziara kwenye tarafa zetu na kata zetu na mitaa yetu na vijiji vyetu. Kila mmoja awajibike kwenye ngazi iliyoko chini yake kuhakikisha anaisimamia vizuri, anaielekeza vizuri na anaisaidia kukua katika ustawi wake. Baada ya maelezo haya, ni imani yangu kwamba ziara hizi zikifanyika vizuri, tutaendelea kujenga wilaya imara ambayo inajenga umoja na kila mmoja atakuwa amewajibika kwa nafasi yake. Asanteni sana, Mungu awabariki, tuendelee kuchapa kazi.